Yeah. 14 in a game. Yeah. Yo. Playing a 42 days. Muzi ulira. Yo. Eza soka tazidamu. Muzi ulira. Yo. Musevano to say alright. 14. Nete di chakola. Kati ulive mbele. Kupa kubinanja tazidamu. Tuli wako ukatino twe chanze Mabara tukulo wete mukasuke Orelo tuzimare mwetu patu wanike Wakusonyi waluri na ekati tulivuvi Eni mwajia karira Ketu manye na testi ya bia Katichichi Musaja wesulise Today tulone kuwanga vika luge Chichichi yeyo Na inga 42 days Muzi ulira bibichi yeyo Eza soka tazitamu Muzi ulira chichichi yeyo Mbago Anton Anto Muziulira Abo Batman Peter Muziulira Selecta Trust Lego Muziulira MDK Gang Muziulira 14 in a gang Rotika Media Baby.